Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba ubueri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, Rais William Samoei Ruto pamoja na Waziri John Mbadi ambaye ni waziri wa Treasury na viongozi wengine wa Kenya Kwanza as we speak wako upande wa China, mtazamaji wangu, na William Samoei Ruto amesafiri na Raila Odinga, John Mbadi na viongozi wengine wa Kenya Kwanza kuelekea upande wa China. Nataka tuangalie kwa undani, mtazamaji wangu, kwa sababu kuna habari ambayo imeweza kumwembara William Samoei Ruto akiwa upande wa China. Lakini kidogo kabla sijakufahamisha hiyo habari, na kuomba kwanza utazame hii video ya William Samoei Ruto akifika upande wa China, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Waziri John Mbadi pamoja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza ambao wamepata nafasi ya kuelekea upande wa China. Niko na uhakika Malika Shagwa yuko sasa hivi yuko na hasira tena zaidi, lakini ndio hivyo. Nataka tuangalie sasa habari ambayo William Samoei Ruto ameweza kuipokea kutoka hapa nchini Kenya akiwa upande wa China, mtazamaji wangu. Kama vile unaona hapo kwa screen, all civil servants issues 30 days ultimatum announce nationwide strike. Unaona mtazamaji, the Kenya Civil Service Union has issued a nationwide strike notice over the government's failure to honor its collective bargain agreement CBA. Mtazamaji wangu, nilikuambia kwamba itafika mahali William Samoei Ruto atashindwa, kwa sababu walimu ndio wao wanagoma, madaktari wagome. Yani ni kama watu walimu wakimaliza mgomo, madaktari wanaingia kwa mgomo. Madaktari wakimaliza mgomo, civil servants wanaingia kwa mkono. Hao wakimaliza mgomo, wengine wanaingia kwa mkono. Hao wakimaliza mgomo, wengine wanaingia. Itafika mahali William Samoei Ruto ata give up ama itabidi aweze kuresign, kwa sababu sasa pressure inaongezeka usiku na mchana. The second phase of the CBA was to be implemented in July but has not been done, so the civil servants have as a result threatened to down tools at the end of September if they are grievances are not met. In the second phase of the CBA, civil servants are supposed to have a salary increase which was to take effect from July 1st, 2024, but the government maintains it has no money to facilitate the increase. Unaona mtazamaji wangu, according to the union leader Tom Odenge, they also want the employer to confirm casuals as per the CBA they signed. They are forced to bring government operations to a standstill if those demands are not met. Unaona mtazamaji wangu, issue ni mshahara hapa, mtazamaji wangu. Tumezungumzia mambo ya William Ruto kuahidi watu kuongeza mshahara na anakosa kuongezea kwa muda mrefu hapa kwenye hii channel. Juzi tu maafisa wa polisi wa prison walikuwa nalalamika wakisema kwamba walikuwa wameambiwa kwamba wataongezewa mshahara by mwezi wa saba.
wamengojea up to date, mshahara haijaongezewa. So hiyo shida yote inaletwa na William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto anapenda kupromise watu vitu ambazo hayuko sure kama zitafanyika. Niwaambia William Ruto anaweza pita tu hapo karibu na kwako akwambie kwamba nitakujengea kitu hapa, nitakujengea duka, nitakujengea hii, nitakufanyia hii, nitakufanyia. Lakini sasa shida kusema haina shida. Nile Uhuru Kenyatta aliita mdomo tam, anasema hii, lakini haitimizwi sasa. Kwa sababu hiyo ndio shida tumekuwa nayo hapa nchini Kenya. Rais anatamka jambo, lakini hiyo jambo ambalo limetamkwa na rais tu. Wakenya wengi wanajua kwamba rais akisema kwamba hii barabara itajengwa, hakuna kitu kinaweza kikazuia hiyo barabara isijengwe. Lakini jana tu tulikuwa tunazungumzia Nathan Prinsch, ambayo Ruto 2023 alizungumzia na kusema kwamba itajengwa isiue watu wengine. Juzi baada ya hiyo bridge kuua watu 12, ndio nimeona naibu wa rais Kashagwa yuko pale anasema kwamba tutafuatilia tuhakikishe kwamba imejengwa. So mngefuatilia kabla haijaua hawa watu, ama mngefuatilia vile mlipromise, mngefuatilia mtimize ahadi, ungepata kwamba hata haingeua hawa watu ambao wameuawa jana. Lakini kwa sababu William Ruto ni mtu ambaye ana promise tu bila kujali ifanyike isifanyike, bora nimewafurahisha, bora mdomo tam nimewafurahisha. So ndio maana unaona walimu ndio hao wanagoma, madaktari wagome, civil servants wagome, polisi wagome. Si itakuwa imebakia tu ile msamaha tu kuweza kuresign kwa sababu ya kushindwa na kazi. So kwa sababu yeye ndio anawa promise alafu yeye ndio anashindwa kutimiza. Afadhali usipromise mtu basi. Ni kama hizi project ambazo William Samoei Ruto ana launch, badala ya ku launch angekuwa anaacha inafanywa kazi. Kama anasema kwamba hii barabara ijengwe kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani, hiyo barabara ikijengwa mpaka mwisho ikamilika kabisa, iwe kila kitu iko sawa, sasa William Ruto anaanza aenda pale na akaongea akasema kwamba niliwaambia hii barabara nitajenga, lakini nimeona nimeijenga. Sio kusema ati tutajenga hii barabara kuanzia next month na bado hata haijaanza. Next month tunangoja miaka 5. So civil servants wamempea William Samoei Ruto 30 days na wataanza pia strike hapa nchini Kenya. Kumbuka kwamba walimu bado wako kwa mgomo. So hiyo itakuwa ni continuous kila siku mgomo. Hiyo hata inakuonesha wazi kwamba William Ruto ameshindwa na kazi, kwa sababu wakati wa Uhuru Kenyatta hatukuwa tunaona mambo kama haya. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji wangu, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jitandel Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili usikachie video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende bali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.